Katika mbio ndefu, Wilson Kipsang sasa anataka kushusha ama kuishukisha tena ule muda ambao aliweka kwenye yale mashindano yaliyofanyika siku ya Jumapili jijini Berlin nchini Ujerumani. Aliwasili basi mapema hii leo pamoja na bingwa wa kina dada Florence Kiplagat na aliyemaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Kipsang, yani Eliud Kipchoge. Bila shaka kidole chema vikwa pete, na baada ya kupanda juani ilikuwa ni wasaa wa kuvuna kivulini, huku mursi kukibugiwa kwa hamu. Hata hivyo ilikuwa ni kumbukumbu za jamaa aliyemsaidia kukata utepe katika mashindano haya ya jiji la Berlin zilizomwasi usingizi Wilson Kipsang. Officially 21 seconds and that was somehow surprising to me because you know, towards the finish line sometimes you find that my concentration was mainly to cross the finish line, and then a guy was just coming. I thought he wanted to really push me, then I tried to pave way, but it happened very quick. Mshindi huyu aliyesomea shule ya upili atambacha na shikilia kwamba haikuwa rahisi kutamba kutokana na upepo mkali jijini Berlin. Ilikuwa imesalia sekundi 4 tu kwa rekodi, kwa hivyo nilikuwa najua kwamba inabidi niweze kuongeza ama kutia bidii zaidi ili niweze kuvunja rekodi hiyo. Kwa Florence Kiplagat aliyetoa ubingwa kina dada, anasema upinzani ulikuwa mgumu. Si rahisi, unajua mtu mwenye achai kimbia marathon huyo anaweza enda one way cause achui chenye inaendelea. Nam ni mbwembwe, shamra shamra na mahanja amekaribisha mshikilizi mpya mbio za marathon Wilson Kipsang, na anasema ana ari moja tu, kushusha viwango alivyoweka jijini Berlin. Hassan Juma, KTN, katika uwanja wa ndege wa kimataifa JKA hapa jijini Nairobi.